Ratiba yako, ratiba yako ya Instagram na siku hivi. So umeanza kutumia mtandao wa Instagram kufanya biashara, ratiba yako hiyo hivi, hakikisha kila siku una post Insta story, kila siku ni post Insta story. Hakikisha kila siku unaweza kupost hata video moja walau, na video inaweza kuwa unaelezea bidhaa, matumizi, delivery system yako, tofauti wake, upate wako, lakini jitahidi upate video moja kila siku, Insta story moja kila siku. Hakikisha kila siku kama unaweza uingie live, live Instagram walau hata dakika moja. Ingia live walau hata dakika moja. Jitahidi kila siku ndani ya Instagram yako uwe unaweza kuengage. Kuengage maana kuna wewe kwenda kushiriki kwenye comment za watu, ushare content za watu wengine, nenda katengeneza urafiki karibu na hapa na pale. Lakini kila siku ndani ya Instagram hakikisha unapitia na kujibu DM zako zote, unapitia na kujibu comments zako zote, unapitia na kuangalia watu unaofollow, kuangalia maudhui yao, na wewe pia kushiriki na watu wao. Usipokuwa na ratiba kama hii ndani ya Instagram, kinachotokea ni kwamba utakuwa una content unazishare na watu pia washare, kwa sababu ushare na sisi au ingie au shiriki na sisi, sisi tutashiriki kwa. Lakini pia itakuwa unafanya biashara, hauna activity za siku, hujui nini cha kupost, hujui nini cha kufanya, so utakuwa hauna activity. Lakini pia utakuwa hauna mahusiano na mtu hata mmoja kwa ndani ya Instagram. Okay, kwa hiyo hii ni ratiba ambayo inabidi uwe nayo kila Insta story moja kila siku zima, fanya live at least dakika moja, post video moja lau kila siku, alafu kingine engage na watu. Hizi ni ratiba ambazo zitakufanya uwe active all the time, utakuwa ni mtu ambaye huishiwi kauko, right, sababu you have enough content za ku kushia. Jaribu hii ratiba, kama utafanikiwa gula. Lakini kama mali takoma, mwezi Juni tunakuwa tuna darasa kuu tarehe 12, darasa letu litaanza. Ni mentorship program. Hii ni program ambayo inakupa mwongozo, usimamizi, nini cha kufanya, wakati gani, kwa wingi gani, katika ubora gani, ndio tunakupa mwongozo kwenye hii mentorship program. Ada ni dola 37, almost 88, 87 hivi, change katika rate ya siku hiyo. Lakini pia ni programu itakuwa kwa siku 21, ni watu wote wanaweza kaingia, ambaye inaanza, ambaye katikati, ambaye ni mkubwa, unaweza ingia programu hii. Hatuzitangazi kwa sababu tunachukua ina mbili kila mwezi, kwa hiyo tunazitangaza. So far so good. Kama utahitaji usaidizi zaidi, unaweza kujiunga katika hiyo programu. Ukitaka form, utajitahidi niweke form kwenye link ya hivi video. Okay? Ili uweze na kujaza form kujiunga katika hiyo mentorship. I want to see you. Okay?